kwada zangu. Yani haina wengi bwana, nimekuja kwa bonge la hoteli ba. Yani yetwa sijui say something, yetwa nini? Shaki. Sijui ni shaki. Hoteli. Jamani wewe subutu. Hapa ndo kwenyewe bwana. Wageni wote nataka kula kijimbuzi mbuzi cha kunona cha kukonda, njoni hapa. Shona. Natumaini watazamaji mmeweza kutumbuizwa. Roho zenu zimeingia donge barafu. Yaani roho zimetulia. Kwa zao. Natumai hamna swali lingine. Ila sisi tunataka kuwahepa tukale mbuzi. Jamani tumeandaliwa mbuzi mnono. Mashallah. Mbuzi me. Mbuzi me. Mbuzi kwaru kwaru. Alafu wasisahau mbuzi ya kukunia nazi kwa Kiswahili, yani kwa Kizungu inaitwa coconut me baru baru. Jamani tungependa tuwaache, lakini usikose kusubscribe. Kuacha. Kuacha. Si tuwaacha kwani kwa wale tuwaacha wako hawajarudi. Yani si tungependa kuwapa mkono wa kwaheri tu. Kwaheri na msikose kusubscribe. Ni hivyo. Hivyo tu basi kwa YouTube channel. Ni mimi wenyu Odensi aka Odensi comedian. Na mimi ni wenu kila siku naotembea na nyinyi Mwanzele. Koko. Comedian. Lakini msisahau amesema kuna familia. Lakini I love you and I cherish you.